Hell, y'all tell me you're ready now, babe. Yeah. Me, let me go get my kicks. Eh? Yeah. Gang, baby. What's good, folks? Mom, Dad, this is a friend of mine, and it was Shark. He's a TV host. Tell him to pull up his trousers. Hell no, baby. This is not a defecation center for on. Stool and excrete. Come on, Goodness. Say what? You know I love my trousers long, man. Gang. You know the vibes, gang. Pull your trousers. Hell no. Kiana, the distance between your waist and trousers goes against every tailor's rule. Bro, what a trouser you don't. But these are not my parents, dog. Hii ni nyumba yangu, sio choo. Ukitaka kupeleka trousers chini, uende kwa choo, tisimuonyeshe pale choo iko. And a big padlock on his neck to lock out all the wisdom. Yeye ni kama choo za landi. Anajipiga kifuli kwa sababu akili imejama. Na matako ndio hiyo iko nje yote. Mtoto, akili yako ni kinyesi. Kinyesi. Tena kenyasa. Yeni yoyo. Akili is very short. Bruh. Why ain't your parents cool, man? You're all just old. Yo, Shark. Kuna niita old na jina yako ni ya samaki. Kwa hivyo akili imeja maji. Yana, go and stand outside. What walking style is that? We call it ostrich, baby. You squat all the way here. Squat back. Shaka cha hizo. Sii ni kijana anyaseme. Ona natuonisa matako. Sikuisa mekua babuni. Say what? Bimo ngerbu. I can't do this, man. You're not my parents, man. Angala pale ameka suruari. This is bad. This is doing love. I told you. Oh no. Msichana sura mbaya. Yesi sura mbaya. Kumbe jana ilikuwa ni wewe umemhago. Sijui yule msichana. Kwa gisa saa moja. Sijui yule msichana. Zuri, I carried gifts for everybody. Yes. Na mmekuwa wakubwa aki nyinyi. Bakari rudi kwako, mama zaki shida. Kwani hata ni kwake, hata sio kwake bwana. Haro? Uncle Martin. Yes, ni Otieno ama? Ni mimi. Ulisema nikimaliza form 4. Ni kutafuti. Oh, nijua imenye.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Anko, si ni sauti yako. Hapana, zinafanana. Hii ni ya ule mama wa mteja ule. Sinudhi atoe hizo viazi zinanyeshewa na jua. Hello, auntie. Hello, Tis. Results zako zimerudi? Results gani? Za KCSE. Ya kazi nzako zimerudi. Oh, Marela, kwende huko bana. Kwenda. Sahi wanataka kujua results na pocket money tu awangeweza nitumia. Ah. Najua uelewi tuko related aje. Unajua calligraph Jones na anko yangu Saida Dad. Yeye na aunti yangu. Sasa wao ni uncles juu yeye ni aunti yangu. Alafu ule ringtone sasa ni sister aunti yangu Saida mama. Hi kuzo. Hi. Hi. Eh. Ati yao ni makuzo wangu. Aje. Walipatiwa good jeans, mimi nikapatiwa jeans ya mitumba tu. Mitumba proper. Oh, anko Jared, karibu. Ah, hata siingi. Mama yuko. Mom. Amesema ingie. Ah, singi. Kuja ingia. Ah, singi. Hakuna kitu kwa nyumba. Mama amesema uingie. Hapa siko anaingia. Mama yuko. Mase bana na venye niko broke bana. Sai kwa account yangu niko tu na 2.1 mbele nyuma. Sai niko chini yani. Nishika Range Rover 1 month ago. Nilikuwa na expect weekend igonge hivi nishike Rolls Royce. Life inaweza kwa smooth yani. Mimi ni magoro ma silver tu yani. Nashika roho ya matenge yani. He got from Michigan, testing their testing all day, you fool. They ain't even fighting all my life, something into my eye, nigga. I got some of my love for y'all, straight up, auntie. But this nigga, you ungeni hao makasi miyako, ya America. Wanafinya mapuane kama wako na boy, kwa mapua. Hey, what's up, cuz? What do you do, cuz? I ain't never seen no Cree like they my whole life. They ain't even fighting all my life, cuz. Are you crazy, huh? I don't know, come on, you're dumb, my life. Hey. Nimepata 14,000, si unawasa niongeza hata. Hata kama ni 35 tu. Hey. Nilipia utis fees aingie shule yao. Pesa hii sina chochote, business imeku. Hii auntie yako na anko yako. Hata kama mtu anakufa, hawezi kukusaidia na hata na shilingi kwa hospitali. Hata kama unakufa, hawezi kupea hata shilingi. Na mali yako nayo hivi. Hawezi kupea hata